Jina langu ni Christabel Uhima Santua. Nilizaliwa siku ya Alhamisi. Mimi ni mfupi na mrembo. Ninatoka Ejoso mkoa wa Ashanti. Lakini sasa ninakaa Accra. Nitaongea kuhusu likizo yangu. Wakati wa likizo nilikwenda nyumbani kwetu Ejoso. Niliwakuta mama na baba na walifurahi sana kunjuna. Wakati wa likizo nilikaa nyumbani na nilisoma kitabu. Niliwafurahi sana kwa sababu mama yangu alinunulia simu mpya. Asante. Shikamoo bibi. Jina langu ni Lois Amasa na nambari yangu ya kitambulisho ni 1097401. Nitaongea kuhusu likizo yangu. Wakati wa likizo nilienda kuwatembelea marafiki zangu. Tulikuwa na sherehe ya pamoja. Nilikutana na marafiki zangu wote wa shule ya upili na tukafurahia. Shikamoo bibi, likizo yangu. Jina langu ni Nana Masinibu. Nambari ya index 1098 98 63. Nitaongea kuhusu likizo yangu. Wakati wa likizo nilikwenda nyumbani kumasi. Nilipata muda na familia na marafiki zangu. Tulikwenda ufukweni na maduka. Tulikula na kunjwa pamoja. Likizo ilikuwa nzuri. Asante. Shikamoo bibi. Jina langu ni Fransisca Asantua Apia. Nambari yangu ya wanafunzi ni 109 72 900. Nitaongea kuhusu likizo yangu. Wakati wa likizo nilikaa nyumbani. Nilisaidia kupeleka dada yangu mdogo shuleni. Pia nisaidia kupika chakula cha familia. Baadaye ya marafiki zangu kutoka shule walikuja kunitembelea nyumbani. Nilifurahi kwa sababu kulilala nyumbani kuyangu. Asante. Shikamoo bibi. Jina langu ni Elsie ama Mensa. Nitaongea kuhusu likizo yangu. Wakati wa likizo nilikwenda nyumbani kwetu Cape Coast. Niliwakuta mama na baba na walifurahi sana kuniona. Niliahidi kukaa nje ya shida. Kwa hivyo niliamua kumsaidia kwenye duka. Yeye ni mshono. Pia nilisoma Kiswahili katika Duolingo. Siku ya kuzaliwa ilikuwa siku ya furaha zaidi ya likizo yangu. Siku ambayo sikuwa na furaha ni pale nilipovunjika mguu. Likizo yangu ni nzuri kwa sababu nilifurahia.